Prima niba kuita Prima, simani Prima. Prima. Wagamendizo. Prima, simani Prima. Asoso kukoze sense of immunity mu namba uri ya runya reverse. Because I'm around the chat. Mani wachi ba kuhosti zekade nu around this whole thing. They got na material, so they look pa mi, craft, so they vachi aza. Na wa funa ku create things. But so, though, I like it like that. Ne Prima. Prima. So ni Prima. Ya funa ne choko nyo. Na wako some sam. It seems. Mwenye zeno video zengu wa nyangala mana wajyo zidaba. Saka na go zidaba. Wajyo wuta zidaba. Nesura ya jaku uze mama msajja wa mkola choyo. Just there. Mna kunga manga isi na waya gambi. Tokoze na uchimala. Iyo. Just there mumbozi yo na anja wangamu mkazi ya liya yenda. Wachimanya di. Di mkazi wo ya yenda. Nyagala abasajja mumpe ku matunga toyina sente zigula butto, zigula nyanya, biringanya, birungo, genda tugende just okuba kubika ziki no biramu nakaziki ziki, na ikakutambula ikakutunza, na inge waka sanja. Just did literally wange, nene ikanzo kenkubuli go yete devi zigu bino byonna. Byonna. Mtia. This is why go sinzo leto obuzimu msajja gwe ye songa chogende ku kibanja Facebook no gamba nti omukazi ya gamba abana siba abo no chitabuti kuba waliwo kimanya ebya mbe bya lisima bya yita mba muno damu no nga mukazi wa jia unya kakeje ko Prima siba unya kakeje mukazi wa ingira munyo banga unya kakeje nga nawo bambivuro unya kakeje ngo nga nawo unya kakeje nga bwe nabo vakuna ababe munabye ye songa cho muwala ya kugamba abana siba abo no chitabuti. Kubango manyo wana babu, omusajja ino malaga chitabutibu otongoli na omusobozi. Mwali na echa mwache, mwali mkuba. Ila na uchitigira. Yeso nga chogu wano wangu gambo, mwana ba bebiji, usiwa ni bebiji. Na uchirika. Ila na ugina. Na yebu wabamu limu timo wala baba na wakufana. Abasajja tuina mwe ingilije tifana na mwana ula wanti ono mwana wange. Zobano wanga ino kubane mpumi wete. Mwana wa pengi mwana bambu. Ino kubana maso galinga la beri. Nga maso mtala wengati. Tosogula kumbu zangu. Zumwana wa pengi mwana. Mwana wa pengi ino kubana maso nga maso ndali. Ino kubana mpumi. Naka kona. Fafe tu ino kona mwana tutula banyonyi. Ino mwana soka ni mwkebe nangu mwana. Kwa za wata ina mkono si wangi. Yes. Mwana nga tali ina mkono tali ina wangi. Tali ina mpumi tali ina maso. Nga mwana mwana saba joste doge. Ino kebele kudata. Kudata wana mwana ba wa mtu wana. Obe meka. Unaji wa mtu wale, tata una wa msira mwlinda kwezo. Wachiche wa msumize chili msira, kwa hivyo nama tunu na achivi. Yero chali murumu za murumu zibili, nama msira mwakuli mwakutu wala uyu. It is okay. Mubye dini, wagena nola ambu, la jola ambu, de, ilabi unabi wajayo, paswe ala kenda kuteka muliziki, o wangule. Na yeze mbuza. Mbula mangabana babo, denolaka wadba kufana. Yende wajeko ndaka kutonde, na ange choche mpajida. Mbola mbaja kondaka kutonde. Maclaiming, eh. Who got a good seal of Limubara? I was a good one about Namu, you could be a good girl, you get a go. Who could have been so lavish? You forgetting who has a career at stake. Oh, yeah, to never go to your business, you see a movie, you want to take us to my name, suit you, be right a karai. Is a karai zilim on your career? You're telling me when the karai will work a career, the idea of your former karai and always busy, busy at the one, and always mamma, and always in Yeba, once all over. Is that who said career? This is a young woman ya kumanya anti yeta yenya chuna chuna cha kufuna mwachi funa chitonga chila no room wafuna ugwana wakuhi no room. I was a man ya bagelo zikila kazi zizi na kuze posti kuko chima jize true life story. Nzenze kaa chima jiti Prima ya pama monsiko. Nzenze kaa chima jiti Prima ya pama monsiko. Niwe pama wamira umu tu mbuna chima iganga FL utawa. Nzenze kaa chima that is why posti ya mono nye ila nagena kutivi kubani nalimuka bibili chie driver azizi we manima kama
Just tell him, you the child one if a long time store, which means that Prima Maziga moving a motor can again up. We are Pama. One look at no motor wound, and I see Vaga, but that is Magitanga Eferro Tower, and Magin and Bambi. Mugam to get a Peter White, where you want me around, the Wamira home to go. Come with us, my Eferro Tower. Well, very much I love. Nayako, who you just did. Everybody would love you, Achana, to tell your Mariba father. Well, what about your summary? No gain, no food, and I can't call you, but no come up with my new liber any mamma. Just tell no folk and so. Just tell the man of folk and so, who shall lose our joint of widow with that by the day, what I want in I think it's one of you to draw pity out of matches at Abna Moana, go off in the beginning of China or Moana. Chimaguja. Oluchi suli yao kwa chini na nani yabayi lo mguunde mguunde muna chini mugi hava na bali yeri uyomosaidi usimani usimani yani yomvuko ya chivu sizo yomula story wenda kwa uzamo muawa ina manyo gaba kwa oba ina kigere kilema uyomosaidi ya chirima abisma abayi daba mduwa uli na uyomosaidi ya chirima uyomvuko taina wasura nani yachini dako uvuka uvuka bumbano kabwa juu na kuhuri ya uyomosaidi ya sizo chivu. Toni za kutula wa just today ngo yeyo mbolibu composing na mwima ngo chupanya babana babu. Ngo yomulasta kachina mbana. Asiba chukubi. Techaso manyoku genda wala yesonga chip. Ataba nabata niso kugevi gambebe kusomele. Umana ta niso kugevi telo sayo msikulu shata. Basura mnyumba ya bisenge bibili. Basura mnyumba ya bisenge bibili. Nkujukiza just today. Basura mnyumba ya bisenge bibili. Aba anawa ya mka bedi space walinga gena mutoile timurukuru. Omulasta asiba achaza aba lasta bonaba kula kugalakise timopa ndechati. Mubagira buisiki. Nimulo di mganda wangina yoru sabu nyo bachi alienabi. Nimulo di msaji ya mnene nyo. Echitana cha nimulo di mwungu. Achinina. Nimulo da suya kuchitana almost big size. Kalipopo banyo kusadi da kubuliki wago. Boni vanda mudilo nga nimulo di abachari mdi. Kwa nimulo di siyo msaji ya. Ujio kutambuze chilo uwe na usule mwabia. Msaja mamuta kukule mwabia mkwamena. Katia ni mwodi chakula kwa kuchari na mwiki ngashu watu inaza uba agena ancha. Katiboko sa qualifying age senge chabu. Mwoni vada mwendiru. Nivasi ndo mkwa nunga habana waba ulia. Na nye mkubuli na just the way gene leze. Fetuliwa kubana haba. Mwenda kuza habana. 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 It is now up to you. If you not react. Ogenda kusamu uzi. Echo nchikubuli. Uyongula steshi mwongeza justi wavu. Ateka mkubuli. Tamkubuli. Mwe. Nize maimu wachogu wala kutegu wala kuzali na msadi yoyo. Atina kute gumu wangela gumu kwa zikati. Uyongula steshi ya yongela kuongela bigumu. Bambu uli mdenekile isi. Omulasa nawe bamugulidde nekilesi. Kati nekilesi ya bade mwogeza maulidi. Kati baguza nekilesi. Nibajita keizi. Kakezi sikaina wako mzio. We are fine. Kakola muli mugu wako. Kati nibati ipinga keizi. Kumbe panonchi inga chaini. Inoe na yogi raji kwa wati. Zosoye Mr. Enole. Yaguze yuka chaini kari ya kasiri. Kati amuguli. Kati guze machi ndia kumadenisi. Prima na gambu na jiguze mwajiwea. But David, nenga baji gidiyo ni waji siri ya kugoni. Nzengu gambi. Just today. Wegende lize. Evi nke mbibuonga manchino bliomu ya ingira anga unya katunguru. Ngunavu gende liyo vako. Ingira mnyuma ngunavu vako nabu. Ate mechi dara. Mbale jara kubira nganyo ila kone mwenda bakaziba mwenda. Nyako kia kuna kuna umugunga kwa weda guhenu kuna TV guhundi. Mbisiwa imu no love dokita. Uyu. Abusa wana baba ni joli agarabalia. Nuru wala na kuzuri wazao jostele wala uja Dubai. Maluku wala uja simanyi sauna. Libola kwa lake wazao na kwezu. Wakua kabira nyo kali nice. Madenza. Omwalo jostele kwa wazao mgoni vya Prima. Ye wale nyo chepaita ama uli. Kwa saka na mirengi cho chewala. Kipi inga nyo. Chovula mwutawa jostele. Alubira munga musajja na akura positivu. Mwigendeleze nga nyo musajja awereze omukazi nga tu vita ya omukazi wa omukazi awereze nyinyo uli. Esa wazo na hendula ine vifo cha ingi demu chitamu kwa atako no uja kulaba wayocha. Ujo Mr. Hinu ni inaya gamba kundega andawusi. Uja kulaba wayocha. Fetuba lize Mr. Hinu lopu kiyo mbudi watansu kwa baga kwa sima yoku pale pale ujini woyama nebo bia bionwa.
Nota kwa kuzimbuka si gwe muntu ya malebi katolika to manijeri ojja kula bya china gwe oyo mukonga agenda kusula o maybe ebinyo bya ina bilinga ebiti byedingi bibera bitekateka mu bibeka mu gwe laji wa daizo ni mwe bi uda bi uda mwe bi mami mambo si bibi bedu sa justin unya kunya bibi tachika dokira kwa chango mukazi ulina no mukazi mbulinga ina isi ze breakthrough breakthrough aso lo kugira gundi na nabiranga amasuka gona ya agaiza abuse Just the idea of bringing women out of breakthrough, the wagon, you wagon. No rabble, you can see it so pathetic in front of my chicken, your chairman. Chiracabuca Sira, if I am, I got Chigamu. Papi Abuze, you galaxy, I didn't be Chicas in Tiaquaga. Go a man, you wear it because the Chinam Gaba didn't go in Giwa. Just the day, we have been looking after Makaza again on Jim. Makaza enough to carry a kangaroo. We'll see it again again. Akauto. Kalika kakangalu, hapa kazi bandi baza ndine basiwe mbutu. Na yungwe mozara wana, novela wenango yiko, inga tata, umusajia wa ine njibe zile kuchati, umusajia tandu kana kewa, mbugwe Prima Kardash. Hali wei tumie vinja wita sobele vya baku, mbugwezo kubo mbugwe Prima Kardash, Kardash kubadi. Mbugwe Kardash ya nyomo manji kubo. Kwa hii sangu ze timpa, kine wakena mchaloto, anuwa mbugwe za kila pizi wapama mwosiko, wapama mwosiko, kwa hii sangu ze timpa. Wait, me move Kardash. Ocha is a good team, but Kardash is a good team. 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 But Kardash is a Kardash. Toli yo. Nebe binyo bie dingidi. Toli na yo. Wakuma dwe tunga munda bilu wa mungu ima. Eka palo kwa numabuli ya kugula uli wa kumanyi guwe soko. Eto meri nyari wa mkugu mu Kardash. Wapama mungu hundi. Wapama mungu hundi. Wapama Wapamba mwusio nukwa kuzikira azizi, zenda chokide ni chukuruma. Yesu nukwa chokeze kwa nikani. Ni wapira hono wa mtu gunda, onde kuhuzo manjiri. Umani ya bani ya bani kukura uja wekamba, wetu mamanya gaba kuku. Mwoku woku wa tekisania, wanofumba wa mchere, wanembizi, wanodeka. Mwyo mlasta woya, vina, nimezama mbuluga, vina, nina, hii, igwe mwa. Mwana, yukande kunde mwaba wala. Uganda wende mwaba wala wende tunuli nde yo tunuli yele utunuli yo mbugu kunda bakutege sitege se gwe kubye make up ari emba ndo yesi zo busa avude javude na yesi zo busa bakutege sitege se ari nga mmaiti bajudde mmazi jo babulude mwa mazi zino zo ngo ina jipi kamu na ibirange ino kubirange to uruko ko jinjiga mu sanduki bamutege sitege se agenda kwanika ati ebinyo mbuge ndo kire kupenga bakujja ko ita gone wembera yara gweze nkuli Gwene weme ila yara mwesora kukwata. Zini somilo. Ile nisimenga ima loko fote wadaka na kabitu sewa itaka mistari. Akari mkubba na kuwa mkazi. Gwena we chanja kuka ilirewa. Tugenda bawa tana wote. Wabitu sila we ilo mkazi gubba. Muwaba kazi respect ya wate ika mwesedi. Muda wane muzimba zimbanga. Kwa msora kwe gulida mwgoye mwoni wabitu silinga mwliba na kumuwa kwa just injana na kuku. Mwimu mkazi kuteka mwesendo. Sibo zimbi na mwondo kwa ito wale na kuwe langa umulabisi. Omukazi yenno musajja omukazi akuteka musente kitoko omulabisi mulabisi zidda ESN powers big up CMO gobe kama nyo kitse kadi emmoto ko kujja mu kibanda abate basobola gobe kese ni powers amanyo gure emmoto kana obera ne kadi ya basiga babagambagambi baby what ombulike mpapi makadash wayingira emmoto kana yewuli beranga wino unya kadi Baby Richie aliyavu, gazeze kanchi mani kwezo uchimanyi Nele mkwano kwa bao kufada When nobody mazove umachi Utana zeneri njelikuli Gwimbara basove ni just neri Ndeo chituwecho ulinga akatiko Mbwe kila kupende Kole yo video nga tano za koso kosi uli Wana wana kuzo msajia mkwa Tigwe timo pande chati gambo wana wabitu Sio luo mkazi wekali mkumba kama itake meleka mistari Weka mistari bango mkazi ya kutakide moseto. Kwa chale tezala wa mkazi mulabi sebo timbe sebo ya kutakide moseto. Uli mwa imba diwe wapa panso kuhimba. We mistari wa mkazi ya kutakide moseto ya lese fayo yoko besi wa yonatani kwa jisumula. Enchana jisumula kwa sewe mistari na hama. Tahani kila dala. Elanzi lamba. Tahani kila dala kutimbo wa mkazi. Okufa kwa andawe. Bibi vitu kaliba njiza bigi ainga na andawe ya yamba ndone zira. Jikuwa na itagara kutimba ndone zira. Tetugenda kukiriza feka tifai kuzata niso kujiza haba kaza haba akura mu Oolia Omukazo jako moti imba chifungu Uposi cheche moto kujajiza kuchibana kurudibato na ajikwata Nzira mkwate moto kujituali omukazi Wali omu imbi gwenzi yo kupangiri omukazo oyo Yeye bakikulu Aya asolo kumu appreciate inga moti imbi gwende bali Ayuja Nika jaga kazi mbize Mr. Limu njimila B2C
tekamanyira kadi ya motoka weegula. Tekamanyira kadi ya motoka weegula mu kibanda. Hama yute gewa, nisewe jute bali tegesi tegesi na lilia uli woto usi, ula kuna kutungu lua. E jute yize bali yese mbuku, anikati mbuli ogire kupege, lili, uli suwaka, lili, lili, lize, litumbi isi. Wasumesa laba toke liyako mikazi liyako wa. Owa, wasumesa abantu laba toke ya gana mbandi, kabi haba kazi. Wukwata mba yuta tegu uguyana. Mbude sese nesta go, nesi manyamu labu ndo kitabu relationship, relationship kwa toku ya gana mayute. Bilo bimbandi kategwe biyoguira. Temuli mungu wana bulifreshi wani mandofuna. Kali gende liye wamo juwa vini wamo jimu kwa te minyira. Jimu kwa se ngare minyira munga. Dujia wate saka. Akabandi mweke wani ya gena eno wakula yo. Noje no kwa kudine taro. Wewe josko ni alireka. Ugumida katungu. Ndo ugumida katungu. Kwe chini jiwa guide lao za nankumi bini. Za yuru. Cash madam. SM bars. Shiet. Yekaya sewa rukule moto. Nabulaga kadi. Ni ngolo ndi aswa kuchisa na chinene. Bajwa kuchari yeye mbo inawe musuza. Don't ever make that mistake kukongeri inyali ya ikutivi. Bajwa kuga mapenga kumutim. But don't ever ask ruasa ina senda za chia siliku. Gwebuza ruasa wafame yete mara kutule gama mfusa. Juyo mreke. Yes, sentezo. Ask ruasa. Not the Kubasma, you are leading Diana Navatas, but ask him was, but any pain. Family, you are two of them gamble, you know, Mureke. Let's say there's a million. Nkobo, they will be on Jito and Jita, they don't dangamo, Manilo. Mabana, see, I've seen that Kubia Sims, just enough to extinct it in Gani. Those are the one of Siva, but I think what I'm going to see about Abana Vinikuj, but just stay up. Buyo mwenye tabula. Oh, if you happy, be happy. Wacho usonji wa msaji. Wacho maze kulinda ndogo kuta. Wela kuta kariye ya mwana kuchimizi. Mwenye ungezi. Mukovi nye batide si isengai sima uya gami. Wacho utanise kasa silonga mamaze kutaba yimbi. Ofinize kariye ya msaji ya tasa sura fees. Mamaloku mida batu wakameo. Sijia kumule itakunguni. Tasa sura. Okupa katalika mwana kubata isa kuhingi. Kuma nyoku. Wagea nilangali wa msaji ya atuna music. Oswa nyimbo DJ. Vili yuhu TV wa mulaisi. Uganda wajia kule matuja kuita uu. Onjeta. Eh, hobo tiko. Hobo gara. Ilo juu steli ya liya mikuwa. Ilo juu steli ya mikuwa. Nagena kwa kana kave. Sauda libe. Niku kari ya juu. Kube mazibyo girange. Nungu wajita. Niku mochi mani juu steli. Kwa ganga umwe yunge. Uwamula bie meka. Genda, genda. Neje chisadi ya chocho. Uwamu vile chisadi kuredi. Umuunyi. Mwinyileo kutungulu kwa mu. Chichama njira. Mutuwa na ziri. Uwamu wala boge. Nengu suwa nyimbo. Uwamu Omusajja erinnya ttono alina mukama wa musinga se beba nimurudi. Kasi oyagala mu nimurudi. Oliba muwamu just part time kubeera ng'azannya bu music. Ate bu music bamuwa oda bamuwa okupapula mu ino kuzannya kamiliyo. Bawa kamiliyo niba ino kuzannya kamiliyo. Ni bobe ku n'azannya. Tata asobola kuzannya bimba mu interest na desa ye. The love doctor. Love doctor wa wangu ku bibandi. Gukabaka w'omukwana tena ofuna bine bibandi. Ate gozi na sauli yaka, ate gozi mesa abantu omukwano. Uliku mwana. Ulikuwa shoba mazo zingula u. Ulikuwa ya kutama zango ya galinyo. Ulikuwa galinyo inakalia. Chwe bimisani ya biofumba. Ulikuwa limbo manyo mwana jiyava kiyoji. Ulikuwa bisanyo kwa muzaramu. Ulikuwa manyo kusigo soso kuzaramu basanja. Bakazi bannai batu zande zande. Mungati pata ikawo misamu. Na hingu ulikuwa baku suda u. Geno nye ya ulikuli edabutida. Nye ya inaka imba kutika training. Fwati ofena ulikuli edabutida. Guto gizanga nzendo nunza nisa zendi mawaya. Zisiri da Uganda, ndi musa jari bediri. Mwote mwana kwa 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 chisiru. Mwote mwana kwa isa kutunda business ya mkowe kowe. Nizo mkowe sezo tundo mkowe kowe. Mwose njena ngebo tundo mkowe kowe. Inu mwende ni wano ya nineji ya kala mwomba mwana. Tu ya kakula. Nechichechi kumimu. Ay wana. Asina. Toka mwanyina wasi. Wakala, tuli kakuwa nimu, sikisema ya kata bichi mwana. Wakala ulu kala. Mpito umulalu mboze ndi mulalu.
Ulaba kenzo ya duka bimbo. Guma cha chitegezo msa joko miasa. Guma cha chitegezo msa joko miasa. Kenzo ya duka bimbo. Kenzo ya duka dobo zede lima. Semu yembe. Lima 100% beautiful. Uwampisa. Nira kenzo ya kula. Usendi mbolo. Gusuwe josti na hizo kumi leo nao. Na imi ya na wina wakala. Ya kala names, never sexy, ya kala makeup wa mteka ku, nini maange vufu. Sisi tegira mwana, makeup wa mirange vufu. Ni wano wanika umulaini, mwanika umu nubo uzizi, mwenvirizi kwa ati, ya sabanyo mbisigo kwa ati, mwine mkazi yutubia mkwale, sisi tegira, na leka leka, my road. Kastani etuli, Kasta wetuli. I wonder. Mwa mutu wali Dubai kusendeze chikalai. Uwe wakula nyo. Utra justi ni wakula nyo. Kuni mau nyangali kwa malosi like. Wala ni kafiri nzema ambasadi wa ndwala saketi kale ko prima baje baje ko twa ro musaji aga pe mo ko be magwa cho ko tutte ko tutte mo tu nzema ambaluna nzendi mbuzi ya bidango kutenga mo jisikiga kide ko tu wasa la mo fa sechi ya mgede bafumba kwale ma street go ivi go roza wakopera ape weta aga mo ndo mu nyumba fetu beira umwaka kumwaka sechi yombe ke dega bija waga bija. We don't know need attachments. Waga bija. Seche yombe kwe the street. Tuli mo stories ino. Mujiribi wale wale vyakali imbambo. Just bagi mte yompasi. Listen powers. Oh, tangone. Kash madam. Yangambi okunda moku laba kumanyi ya. Njakugule ichi muga njekui. No yombasi mkulula. Yes, send powers. Kash madam. Gumukwate kula bi. Baba wana nyo, kani njaka nakalo kule video vile kukashi madame, mbonjo kakasa. Mbunda mshenta ngo zaula, mwawasi mbuka mwa milioni na atano. What is the milioni na atano? Zwa ulia mwa mwasa juyo sika yumuro. Mwa mwa milioni na atano. Alime senti jari makashi madame, eseni powers, tayo kila tajoga masajia. Big up mama Emon. Tajoga masajia. Gula sio kwa ina mungu milioni ya mkaga mwoso lo uomu saja na mungu ya mwaka uno. Ndiyo tike vini. Tikila kwa nebe vini. Tunguli kuone wa Netflix. Wa Netflix. Kazi jika mwereka na mwere kori. Ulaba wa Netflix wa asilika. Hey. Mwasi ka Netflix polo wengi nungu gazi. Musa jamulande mwana kwa kakura. Mana mbagala nye wa manja kundeja. Kuike. Ejifana ni sichi nuhunji. Ejifana nchi angechi no sichi nuhunji. Neti njia kutiri ila yago hope. Ahina wala babina mkambara mbukwa mbara mwa amaye. Usangu mwana anjirida na inga likuline dubu mbuli ya gobele na mbambu inspired. How is she inspired ingi?